Na wakati huu ambapo shule za msingi za kibinafsi zinazidi kudhihirisha ubabe katika matokeo ya mtihani wa KCPE katika kaunti ya Turkana, hali si tofauti. Sirite Kitela, ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Turkana Blooms, aliibuka wa kwanza kutoka kaunti hiyo kwa kupata alama 434. Mwanafunzi aliyepata alama za chini zaidi katika shule hiyo alipata alama 337. Aidha, mwanafunzi wa kwanza bora kutoka shule ya umma kwenye kaunti hiyo Make lakini alipata alama 414. What gave me some courage and more backup are my fellow teachers here and my fellow pupils here, not to forget my parents. The best people had 434 marks, that is Derek, and the last candidate had 337. Success does not come on a silver platter. You have to sacrifice your time so that you can succeed in life. When I grow up, I aspire to be a journalist or a lawyer. And I think he has been a very hard working girl, right from class 1 to class 8.